Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kwa mara ya kwanza kabisa hapa tupo moja kwa moja live bila chenga nite mambo leo kimita ni katika kipindi cha Kiti Moto hapa ndani ya Kajaru TV. Na kwa mara ya kwanza tunakuletea mtu ambaye jina lake ni kubwa, lakini vile vile ni mtu ambaye ana pande mbili kama shilingi ya Kenya. Ana pande nzuri na kweli ama pengine pia ana pande ambayo unazaita iko ina taswira tofauti. Kwa mara kwanza mimi na bwana kwenye Kiti Moto nakuletea bwana Elijah King Naini. Kajado TV enangena, hii ni yetu. Karibu sana. Asante. Kwanza niseme kwamba hakuna kitu muhimu zaidi duniani kama kusikia na kuona. Yes. Tuambie unajitambulishe wewe ni nani, umetokea wapi? Yes. na watu wakuelewe. Mimi natoka sehemu ya Loitoktok, Kajiado South. Na mimi ni mweka hazina wa Gupta Nshamaye, ndio nafikiri kubwa Kenya mzima. Ambaye inaitwa Orgulwich Olala Rashid Group Ranch, ambapo tuko katika hiyo hali ya kumanage mashamba, na kwa saizi tuko na kazi ambayo tunafanya subdivision. Tunakata mashamba na kupatia kila mtu sehemu yake. So kwa hivyo kwa siku ambazo sio mbali sana, katika mwaka huu wa 2021, tuta dissolve group punch na tutakuwa tumemaliza ile kazi ambayo nilipewa na wananchi. Tutakuja hapo kwenye group punch. Yes. Bwana Naini. Yes. Lakini kwanza wewe unajua kwamba COVID ime ravage. COVID has really ravaged the economy. Yes. Na wewe ni survival na. Yes. it's a very touching story. Yes. That you underwent a very traumatizing moment wewe. Yes. kama mkazi wa Kajiado, kwa sababu wengi Kajiado wamesema. Yes. Sisi Kajiado huku kwetu tunakunywa dawa. Yes. Maybe kwa dakika chache tunaweza eleza how was your experience with COVID. Kitu cha kwanza mimi niliamua kujitokeza. Najua wengi wameugua huu ugonjwa na wamekuwa kinyamazia. Lakini mimi kama kiongozi mmoja hapa katika Kajiado County niliona ni bora nijitokeze nielezee wananchi, because kwa sababu kuna watu ambaye bado wanasema hakuna COVID. Na mimi najua ipo na imenishika, na niliugua kwa siku 11 ambaye nimekuwa hospitali. Na kati ya hizo siku 8 nilikuwa katika HDU. Singeweza kuhema, oxygen level yangu ilikuwa imeteremka mpaka 62. Kwa hivyo singeweza hata kutembea. Nilikuwa wakati nienda hospitali nilikuwa nasikia roho ni kama inatoka. Nasikia uzito, nasikia nimechoka. Na kwa hivyo nikasema ni bora nielezee wananchi wajue kwamba ipo. Na baada ya kuelezea kupitia account yangu ya Facebook, wengi walinipigia simu wakisema ukweli sasa tumeamini ipo. Na ninaendelea kuambia watu kwamba wajaribu kujikinga, kuweka barakoa, weka distance ya mita 1.5. Lakini zaidi ya yote uende udungwe shindano ama chanjo ya COVID. Na watu wengi naona wakiongea kusema kwamba hii chanjo sio nzuri. Lakini hii chanjo ndio iko katikati yako na kifo. Kwa hivyo ni bora hii chanjo tupate. Baada ya miezi 6 utapata ingine hivyo hivyo mpaka tumalize hii mambo ya corona. Kweli kabisa. Yes. Bila shaka mpenzi mtazamaji, tunazidi kusii wananchi na watazamaji kuendelea kuweka zile ambazo zimepeanwa na Wizara ya Afya, miundo msingi, kwamba lazima kama jamii tujikinge kutokana na ugonjwa wa COVID. Na pole sana, najua sasa umeugua. Sina wasiwasi. Yeah. Kuna mambo kidogo ambayo tungependa kuzungumzia. Yeah. Umetaja jambo la group lunch. Yeah. Na kwa miaka mingi. Yeah. Hatujakuwa na rika ambao tutaita ambao si nzee sana. Yeah.
ambao utatuelezea kwa kwa kinaganaga yeah. kwenye uongozi wa group ranches yes. tunazungumzia group ranch ya Rombo yeah. group ranch ya Kuku yeah. group ranch ya Olgului group yeah. ranch ya Mbirikani mm-hmm. but for the first time mm-hmm. tunaona kuna new crop of leadership kwenye yeah. group ranch yes. so mambo ya tofauti inatokea wapi katika uongozi wa group ranch ambaye naweza sema ile mabadiliko ambayo imesababisha kuwe na maana yake ni ukweli mm. saa hizi kuna mabadiliko ya uongozi mm-hmm. ambaye young and vibrant mm. ambaye pia wamesoma mm. jo group ranch ilikuwa inaongozwa na watu hawajaenda shule mm-hmm. atuseme kwamba wasiwepo lakini yeah. kwa saa hizi mm. hata katika Olgului group ranch mm. for the first time katika historia ya Olgului group ranch mm. iko kiongozi ambaye ako na university degree na mm-hmm. haijawahi patikana mm-hmm. na vile vile naona pia katika group ranches zingine kumekuwa na hiyo hali ya young leadership ambayo mm-hmm. inakuja mm-hmm. na hii imetokana na mambo ya county unajua mm-hmm. wakati ule kama unaelewa siasa za Loitoktok mm-hmm. siasa ya ubunge ina kontroliwa ama ni group ranches ndio inafanya mm-hmm. percentage kubwa sana. Mm-hmm. Manake ukikuwa na viongozi wa group nyuma yako mm-hmm. ama wakikuunga mkono. Uh-huh. Tayari umepata 50% ya kura. Mm-hmm. So kwa hivyo kwa miaka 20 mm-hmm. na kuendelea mm-hmm. Kwa miaka hizo 20 naweza sema kwamba Mheshimiwa Kato alitumia hiyo fursa mm-hmm. kuhakikisha kwamba wale viongozi ambao wako nataka tushikilie kidogo hapo yeah. Tusiende kwanza kwa Kato kwa yeah. tutakuja hapo yeah. lakini kitu ambacho unatuambia na watazamaji wanasikia ni kwamba kuna influence kubwa sana ya yes, ya yes. siasa za group ranch yes. towards kwa siasa za political yes. Influence yeah. aha yeah so kwa sasa wakati county ilikuja mm-hmm. Kukakuwa na ile hali ya uongozi tofauti mm-hmm. na wakati governor alipatikana mm-hmm. ikawa kwamba pia anatoka Loitoktok mm-hmm. so akapeana ile freedom ya watu kutafuta ile kura mm-hmm. unaenda unatafuta kura mm-hmm. na kama wananchi wamekubali mm-hmm. Basi una bila shaka mtazamaji unasikia siasa za group ranch zina influence kubwa sana si wewe ulikuwa unafikiriaje lakini unaweza tuandikia pale chini kwenye comments usikie utuambie tu je anayosema ni mambo ambayo unakubaliana nayo kumbuka tuko live kwenye mtandao wetu wa Facebook Kajiado TV unaweza pia bonyeza kidude cha subscribe pale kwenye YouTube ili kuhakikisha kwamba tunapata hadithi hizi nyingi zaidi kila siku kwenye Kiti Moto. Kajiado TV, enangena, hii ni yetu. Karibu tena kwenye Kajiado TV, hapa tupo live kama kawaida, nilivyo kujuza hapo awali. Leo tuko na Elijah Kinaini, ambaye ni treasurer wa Olgului Group Ranch, lakini vile vile, yeye ni mtaalam na mchanganuaji wa maswala kisiasa, saa tunaita group ranch politics. Mimi mara nyingi wanamlinganisha na Atuoli, mambo vipi? Sasa nataka niulize na watazamaji wanasikiliza. Yes. Wewe unamchukia Ole Kores? Well, simchukii. Sina sababu yoyote ya kumchukia. Mtazamaji nyinyi mnajua kwamba miaka michache iliyopita kuna kitufe cha ugavana cha mwaka 2013. Ndugu Elijah Kinaini alikuwa na upato mkubwa sana. He had a very big influence kwa kisha kwamba nani alikuwa gavana. Hebu turudi nyuma 2013. Yes. What was your influence towards Ngedlinye Swin? Naweza sema maybe leo nimepata fursa ya kuelezea wananchi wa Kajiado kitendo ambacho kilifanyika na ile role ambayo nilicheza wakati huo na ningependa kusema kwamba ndugu yangu Kores pole kwa hayo na unajua siasa iko na mambo. So lakini wajua wakati tulipokuwa tunaenda katika uchaguzi na tulikuwa tumeenda kufika na wakati huo ilikuwa ukisikia Kores ndio serikali. Yeye ndiye alikuwa system ya serikali. Na sisi tulikuwa tunamuogopa. Na tulijua yeye ndiye atachukua kiti.
Lakini kuna ndugu yangu ambaye wakati huo ndiye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa university. Yeah. Wakaungana wakampeleka Kores kotini. Na hawakuwa na evidence. So what happened wakati walipompeleka na wakashindwa, wakashindwa hiyo kesi. Kesi ikapotea. So Kores ile kitu ambaye alifanya makosa akasema sasa atapeleka ndugu yangu kotini. So kijana amenipigia simu, ndugu yako yangu anaitwa director size wa county anaitwa Tupape Naine. So akanipigia simu akaniambia wajua ninapelekwa kotini. Maana tulipeleka kesi lakini hatukuwa na evidence. So nilipigia kwa Nairobi, mimi nilikuwa Kajiado. Wakati huo nilikuwa nafanya biashara pale. So akaniambia ninapelekwa kotini for defamation. Yeah. So nikamwambia kweli, akasema ndio. So nikamwambia so tunahitaji nini? Akasema tunahitaji evidence. So nikamwambia sawa, wacha nikutafutie evidence. So wakati Kores alikuwa anapeana makaratasi pale Kajiado headquarter pale ya ndio apewe clearance. Yeah. Unajua kuna blanda moja ambaye alifanya na nafikiri ni vizuri Kajiado ajue. Wakati yule jamaa anaitwa Mboya ambaye ndiye alikuwa anasimamia masuala ya uchaguzi. Na aliona huyu jamaa hakuwa na makaratasi kamili. Maana yake hakuwa na secondary high school certificate. So na ile degree alikuwa naye ya kule Malaysia. Hapana, ilikuwa India. Haikuwa India, ilikuwa ilikuwa tu a very funny university huko pande ya Asia. Na wakati na haikuwa inatambulika hapa Kenya. So sasa wakati aliona, alafu unajua sasa ule jamaa pia ndiye alikuwa system ya serikali. So simu zilikuwa zinatoka kule juu ya kumshurutisha aclear huyo jamaa. So akamwambia basi kama unataka nikufanyie clearance, andika kwamba hata niko na hii makaratasi ambaye niko naye ni makaratasi, unipitishe tu ni clear, hata kama hizi makaratasi niko naye haziko sawa. So na aliandika hiyo barua na akapeana, kisha akafanywa clearance. So wakati mimi nilijua kwamba alikuwa na hizo makaratasi yake haikuwa sawa, nilitoka wakati walishafunga kitu saa 11. Nikaenda pale nikamwona ule ndugu. Na nikamwambia kwamba haiko sawa, anipatie hizo kopi. Wewe ulijuaje? Unajua swali ambao watazamaji pia na watu wengi wanauliza ni Ken Naini alijuaje ya kwamba Kores hana makaratasi? Unajua hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linajulikana mpaka kijijini. Huyu jamaa nilisikia kwamba alipata hivi majuzi, alipata sasa degree ambayo iko sawa. Lakini wakati huo ilikuwa inasemekana huyu jamaa ni plumber. So ni katika kiti moto pekee ambapo tutapata kutoboa siri na mambo kama kujulikana wazi. Endelea ku comment pale chini kwenye Kajiado TV. Tupo live moja kwa moja. Huyu ni Elijah Ken Naini. Tunaendelea na show. Ni kiti moto ndani ya Kajiado TV. Kajiado TV. Enangena. Hii ni yetu. Wanasema another man's meat is another man's poison. Bwana Elijah Naini. Na unajua so bila shaka huyu Kores alipopata sumu. Mwingine naye akapata nyama ambaye anaitwa David Ngedienye, daktari. Sasa hivi niulize, ulifanya kumaliza Kores ndio upate nafasi kwa Ngedienye, ama ulifanya tu kwa sababu ya wananchi wa Kajiado? La hasha. Actually mimi sikuwa na nia yoyote
akimaliza college ndio ungejenya faidike. Lakini mimi nilikuwa nimefanya hiyo kwa sababu college alikuwa anapeleka ndugu yangu kotini for defamation. So na ile kitu ambayo ingesaidia ni kama ningepata evidence. Na wakati nilipata ile makaratasi yote